Yote mliona yale yaliyofanyika. Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013 2017 tukaitwa materrorist. Tukaitwa wezi. Mliona mheshimiwa deputy president akaunti zake zikafungwa. Kina Duale, kina Kimani Chungwa, kina Ndindi Nyoro, kina kila mtu Markomen wakateswa, wakafukuzwa kwa uongozi wa Senate. Mimi nikafukuzwa kwa uongozi ambao Mwenyezi Mungu alinipatia na wananchi. Kwa hivyo mheshimiwa Kimani Chungwa, utawacha uchungu wetu tuutoe. Saa zingine wanaume wanalia ndio uchungu utoke. Mheshimiwa Deputy President nakupongeza. Wewe hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa ati wazungu walikuwa pale, pongezi hujafanya makosa. Dynasty imezikwa kwa kaburi ya sahau. Serikali ya asla itaendelea kwa miaka ingine 100 ijayo. Na mimi kwa sasa, mimi ndio nimechukua ile kiti na faruku ya deep state sasa ya ukweli. Mtu yote kigusa President William Samoe Ruto, tuko na yeye. Yule atakushwa Deputy President Gachagua, tuko na yeye. Mungu awabariki. Asante sana.